Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe mpendwa msikilizaji wa redio Mwangaza FM. Karibuni tusikilize tafakari ya ujumbe wa Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 5 Machi. Unaona jinsi mtu anavyoitwa kwa namna nyingi ili kuubeba msalaba kwa amani. Kanuni ya kwanza ni kubeba kwa uvumilivu, ya pili kuubeba kwa furaha, ya tatu kuubeba kwa kushangilia. Unaona jinsi mtu anavyoitwa kwa namna nyingi ili kuubeba msalaba kwa amani. Kanuni ya kwanza ni kuubeba kwa uvumilivu, ya pili kuubeba kwa furaha, ya tatu kuubeba kwa kushangilia. Wapendwa katika Kristo, kuubeba msalaba ni kufuata njia ya Bwana wetu Yesu Kristo katika mateso, uvumilivu na kujitoa kwa ajili ya imani. Katika maandiko matakatifu, Marko sura ya 8 mstari wa 34, Yesu mwenyewe anasema, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kuubeba msalaba kunaashiria mambo yafuatayo: moja, kukubali mateso kama sehemu ya kuifuata imani. Pili, ni wito wa uvumilivu katika imani, si tu mateso ya kimwili, hata ya kiroho. Mtakatifu Gaspari anasema, twendeni tukajifunze mahangaiko ya watu, twendeni tushiriki kubeba mizigo yao. Hivyo basi, kwa kuyaona hayo mahangaiko ya watu na kubeba mizigo yao, ndipo tutaweza kubeba misalaba ya wenzetu wanaoishi katika mazingira magumu. Leo Mtakatifu Gaspari anatufundisha kanuni za kubeba misalaba yetu kama Wakristo wa Katoliki wenye imani thabiti. Kanuni ya kwanza, kuubeba kwa uvumilivu. Kubeba msalaba si jambo rahisi, kwani msalaba unaweza kuwa mzito katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu tumetawaliwa na mahangaiko, mateso, vikwazo na majaribu mengi. Kanuni ya pili, kuubeba kwa furaha. Sisi kama wanadamu yatupasa kumshukuru Mungu nyakati zote, hata nyakati ambazo tunaona Mungu ametuacha katika maisha yetu. Mtume Paulo anatuasa tufurahi nyakati zote, hata za taabu, tukijua kwamba taabu huleta saburi. Rejea Warumi sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 4. Kanuni ya tatu, kuubeba kwa kushangilia. Tuubebe kwa kushangilia msalaba, kwani ndiyo silaha yetu kama Wakristo wa Katoliki, kwani unatukinga na yule muovu Shetani. Tunapata mfano bora kwa mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo walipotoka mbele ya baraza la Wayahudi wakishangilia kwamba wamestahili kuaibishwa kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 41. Hivyo basi, leo Mtakatifu Gaspari anatuhimiza kuvumilia, kufurahia na kushangilia katika mateso na changamoto zote za maisha yetu ya kila siku, katika kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo katika njia ya msalaba. Itukuzwe damu ya Kristo! Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Christopher Makesa wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu.